Johnston Muthamani okiriria tongoria gwatanire ya Azimio la Moja One Kenya akiuga gwatanire yo ikoretwe kiagarara ibotu cia commission ya ithurano na mibaka na ikamabemeka na ya kubalire kithurano mugaru na ule watho wedekithitie. Sisi kama wana UDA tunasema katika kila wakati wowote lazima kuwe kuna kitengo fulani ambacho kinasimamia mambo ya serikali. Kwa mfano kama tume ya uchakuzi lazima iwepo, na kile kitu tunataka kufanya ni kuwasaidia na kuamini kwamba wao wanaweza kuaminika na wanaweza kufanya kazi ya kuaminika. Muthama kialiethutha wangu semene na tugatelima kanitha wa AIC Tala ogite akenya mareda mutongoria urathikiriria mawoni mao note kuruta wira na kidhulim. Sisi tunataka kumwambia wakenya wametoka katika nyanja hizo za kusema ukitaka usipotaka. Tumeenda nyanja za kusema kwamba kama nduku na dada wa Kenya tunatafuta serikali ya kuangalia wa Kenya na kufanya mambo yao. Igogone ine mwanyamu rwiriri wa gituro kia gabana kaunti ya Machakos na kia magi ya CCU Nzio Kawaita ogite agatigirira andu ethi ni magi meyekia mawira kaunti ni yo na njira ya kuthondeka iganda iria ni cia kuongerera utonga kuri kaunti. Tukweni serious, Machakos iko na potential to be bigger than Mombasa, bigger than Nakuru, bigger than Kiambu. Inafaa tuwe namba mbili tu Nairobi. Mwenye atawapeleka hapo si mwingine ni huyu akishikana na mama mwingine anaitwa Florence Mwati Mwangani. Zioka akibulira debe na kuria mwingi wa kaunti hiyo ukamuthura uritie tongulia kwithema na miali ya rumena iria ingituthura ngui. Mjue mimi leo sijakuja kuomba kura zenu, nimekuja kuomba maombi na usaidizi. Atongoria ya mareti uriri marathi na mbere gutweka ni matura ma kaunti ya Machakos makimatha kura cia giturwa kia gavana. Giribotera Inoro TV, jetago masi wadia wa Murithi.